Oye, chupa la pescata, morango. Mima. Nimekaa tu mtu mzima nasikia simu. Oh, anakutumia pesa yako sasa hivi ya kazi. Nikona aha, so kweli. Kweli dakika mbili akatuma. Eh, hey, kanitumia mazingira, mazingira ya hapa. Sasa basi. Katika hela alivyotuma mimi nyingine nimekata. Nimetoa ni hela kwangu. Cha msingi shikeni hela yenu. Kazi kabisa. Mimi huja natakaga kitu tufanye kiprofessional. Bwana Shafi, hivi sisi watu wazima, wakubwa wazima, huyu bwana huyu atugeye hela? Ani wewe tugeye hela zetu sisi wakubwa wazima. Sasa mimi si ndo nilotumiwa hela na mimi si ndo nilopokea kazi. Hakuna ubaya gani hapo Shafi? Bwana Shebi. Kawaida yetu si unajua. Lobie. Kawaida yetu haiko hivyo mzee. Kawaida yetu tunapiga mchongo, tunapiga dili, tunapata pesa, tunakaa mezani, tunagawana pesa pasu kwa pasu. Na uzuri ni kwamba ya kwako umechukua eh? Kilichobaki cha kwetu. Sasa Shebi, hebu muangalie ujamaa ninyi sasa. Hebu anza lete zoela bwana Lobi, lete zote zoela. Busikilize bwana Shafi. Hapa mimi naona kishenge kidudu mtu. Sawa? Maana katika hizo kazi sasa tutakuwa tuaminiani. Tunacheka, si ndio? Tutakuwa tuaminiani. Sawa, sisi tukipata michongo yetu tunagana sawa kwa sawa. Hakuna kufanyia na udalali sisi na wewe bwana Lobi. Shika hizi hapa zoela, shika. Mimi na wewe tutajuana. Wewe uwezi kutufanyia udalali. Yaani wewe utufanyia udalali sisi Lobi. Kwa umesusa. Sawa. Hizo tamaa hizo. Eh, naona sasa hivi ndio tunavyofanyana hivyo. Ukilalamika unakosea, hii ni ndo kawaida yetu. Yaani wewe ukilalamika unakosea kwa sababu hii ndo kawaida yetu. Mchongo umeingia, tumepata pesa, tunagawana. Sasa wewe unalalamika nini? Hizi hela ndogo ndogo tu mdogo wangu. Haki ya Mungu likija kutokea dili mimi. Sina vizuri, likija kutokea dili mimi. Nitaambia kabisa bosi bwana hela wao patanini nyinyi wenyewe mwelewane nyinyi wenyewe kwa sababu ni wema wangu ndio uniponza mimi. Hiyo sasa tamaa kwa sababu wewe ya kwako ushakula, eh? Na ulitumwa wewe kwako ule mapema ndugu. Wewe leo imekula kwako. Mimi kwani na shida za hii? Weshi tu. Sasa jamani sikilizeni. Hii hela ndogo tuloipata hapa. Ile dili yetu kubwa ile. Ya yule mzee. Ndio. Tulompangana na juzi. Ile dili imetiki. Siwi Shebi unanielewa? Ile dili imetiki. Yaani mzee kasema, yaani dili muda wote inaitika na sisi tunapata pesa ndefu. Na uzuri ni kwamba anasema ni lazima tuwe wote watatu. Wee. Kwenye huo mpango. Yaani unajua mimi yani sikufichi Shafi mimi yani nikifanikiwa tu hiyo dili kama naiona yani. Unajua ndugu yangu Shafi mimi kuna kitu kinanisumbua sana ndugu zangu. Tena sana. Lakini kama huu mchongo ili dili haijakuwa dilisha na mchongo haijakuwa mchongoma. Nitafurahi sana maana da mimi mke wangu ananitesa sana. Yaani mimi sina raha kabisa na familia yangu na kikubwa ni pesa. Bwana Shebi sikiliza nikwambie kitu. Kwa kawaida mwanaume bila pesa sio mwanaume. Sio mwanaume ndugu yangu. Hata wewe mimi nadhani unajua mwanaume bila pesa sio mwanaume. Na kwa dili hii ninavyokuambia mimi, hii dili sio dilisha. Hii dili inakubali kwa sababu mzee mwenyewe kapiga simu na kanisisitiza ana hataki tumwangushe. Kwa hiyo yani wewe hela utapata na utakapopata pesa lazima mkeo atatulia. Sijui mimi ni mchongo kwa sababu unakaribia sijui nimwache mke wangu kabisa nimpe talaka. Usifanye hivyo. Bwana Shafi umesikiza ushauri anachokiongea yeye? Ampe talaka mke wake kisa kapata pesa? Yaani ukiwa na hela tu mzigo umeingia. Mzigo umeingia. Yaani ule mke ndugu yangu yaani mke anatulia yule wewe uwezi kuamini. Na labda tu nikwambie kitu kimoja, sio mke tu. Na hata baba mwenye nyumba yako hata kusumbua tena. Kwani unapokuwa na pesa unajua kwanza wenyewe watoto wazuri wanakuja. Kumbe nyinyi ni ya yenu mimi nishaijua. Kwa hiyo tupate pesa mimi la yangu nitunwe tu sasa yule. Alafu usipate watoto wazuri. Akuchuni yule ni mke wako, sawa? Mke wako utasemaje anakuchuna? Yule ni mke wako ni yake akitumia hela kwako yeye hajakosea. Hajakosea. Na yale anayoyafanya kwa sababu wewe una njaa. Umeona bwana? Wewe pata hela. Mimi ninachokwambia, mimi ndio maana mwenzenu unataka gari. Kwa sababu unajua nikishapata gari, yani nikishapata gari na hela zangu. Wazee. Navimba, yani mimi navimba kokote ninakopita heshima.
Yani huyu bwana huyo. Wewe subiri yani. Yani anao kwanza kwa mbwija. Ah. Yani unaanza kukimbilia masuala ya gari ndugu yangu. Wewe utafanya nini ukipata? Mimi nikipata pesa? Okay. Kwanza kabisa yani. Bwana ndugu zangu. Mimi nakishangia message hapa sijui kuna issue gani hapa nahitajika nyumbani mara moja. Ah sawa. Kwa hiyo ni naomba nitoke. Au unaenda kwa shemeji? Naenda kwa shemeji. Sawa sawa ndugu yangu. Tapota hela wewe. Basi sasa bwana Shafi nenda kwa naondoka na ndoa usia. Kwa makini na hiyo kazi. Sije mchongo kwaje kuwa mchongoma. Huu mchongo mimi na uhakika nao mzee. Sijali. Yaani wewe huu mchongo, huu mchongo upo weka mpange chemeji. Yaani yule kwanza unampiga shopping. Usije ukafa tu ndugu yangu. Sasa ngombe kitu ndugu yangu. Hizi pesa mimi nikishazipata gidi likatimia. Cha kwanza kabisa naingia kwenye supermarket ya nguo. Yaani ndio plan yangu. Unaenda? Naenda kwanza kubadilisha housing. Naenda kubadilisha housing ya nguo. Sina vizuri. Nataka nitupie pamba. Unajua kuna nyimbo moja juzi kati imetoka kuna jamaa kavaa bonge la buti. Lile buti lile ukiliangalia isilivu, yani kama unataka kufanyaje sivyo? Nataka nikalinunue lile buti. Naomba Mwenyezi Mungu niishi tu. Ah, hii hela ndefu na lazima itatiki. Hii hela ndefu mzee. Sawa. Sidi hiyo buti. Ah, kaka. Kaka achana na yule bwana, yule maneno mengi. Hii inakufanya sasa buku ndugu yangu. Yaani buku tena uchukue wewe kaka kera chenye kera gani hiki kaka? Kaka 30 mimi nimechukua shilingi 5 tu. Ah, shilingi 5. Makosa yako, makosa yako. Kani nikupe hii buku kale sigara. Sawa. Wewe katafute hela. Gari wa Muongo gari jani. Kule ni gari wewe. Kimeja chonge na sahani. Wacho yote kwangu mimi. Yaani wewe ukiona rudi kila mtu anajua. Unapokuja unanungunika. Sasa mimi sio mwizi. Sio tapeli. Kwa nini rudi kimya kimya na nyata na mnyatia mke wangu? Mume mzima linamchungulia mke wangu chooni. Ehe, kwanza huo mchele mbona mkimbiza kuweka huko? Mchele umenunua duka gani? Mimi kila siku nakwambia kanunue mchele kwa ule. Wewe unaenda kununua kwa manki mchovu. Sasa huo mchele au chenga hizo mke wangu? Anaanza huko. Mbaya gani mchele? Ah, sasa hapo tunakula ubwabu tunakula vitunguu hapo. Huo mchele, huo mchele. Mimi kila siku nakwambia kanunue kwa ule. Unaenda kununua kwa manki mchovu. Haya, walimu. Walimu kulikoni kuna kitu gani tena? Chafu. Chafu. Chafu nini tena? Chafu. Ah! Unaleta uchafu, chafu. Unaleta uchafu kwa kitu. Umeanza. Hii sio sehemu ya haki, mwalimu. Unatakiwa tukae ndani, mwalimu. Unanitia aibu njiani yako. Una masiala sana, eh? Una masiala. Sasa tunafungua riziki. Upate hela, umtunze kiti yetu. Unakuja unaleta uchafu, eh? Hiyo si mboga hiyo. Hivi wewe unajua kiti anapenda nini? Eh? Unajua kiti yangu anapenda nini? Unaleta dagaa? Eh? Unapata mafulongo kibao, unakuja unanunua dagaa? Nimekosa hela jamani ndugu zangu. Nani unisaidieni ndugu zangu nimekosa hela. Nimekosa hela. Hapana, usiseme umekosa hela. Sisi tunajua kila kitu. Mmefanya kazi, mmepewa shilingi 1,600 na mkagawana 20,000. Usitaki unibishie. Shilingi 1,600. Shilingi 1,600 mimi sija. Leo kutwa nzima mimi nimepata shilingi 1,000. Hadi 1,000 tepaka nakosea kosea. Nimepata uongo eh? Ah, sio uongo. Nimepata shilingi 10,000. Nimepata shilingi 10,000. Yake ya Mungu tena nimepata shilingi 10,000. Lete hela. Bali mna 6,000 ndio. Usitufiche hata kidogo. Lete hela yote. Lete hela. Fanya haraka. Lakini mwalimu, siku nyingine hii system sahihi. Lete hela wewe. Acha maneno. Sisi tunajua adi hela ilobaki. Hey, lete hela. Lete hela. Fanya haraka tutakufanyia kitu kibaya. Tutakufanyia kitu kibaya lijali. Sisi tuna roho mbaya. Ukitufanyia mbaya na sisi tunakufanyia ubaya. Naomba lete hela sasa hivi. Lete hela sasa hivi. Ah! Lete na hiyo nyingine. Haya basi. Lete na hiyo nyingine. Lete na hiyo nyingine. Nyingine ipi sasa? Sisi tunajua wewe umepewa 20,000. Umenunua mboga ya shilingi 2,000. Chenji iko wapi? Eh? Dalilishana.
Afadhali sana. Sijui shetani mchanga bado mchanga wewe. Haya baki na wafulana hapa tena ndo sina kitu. Tena sina kitu. Leta. Luka. Luka. Luka vizuri. Leta na hiyo simu, leta yote. Sisi tunajua mambo yote. Sasa hapa sasa ni sawa. Sitaki uongo, sipendi uongo. Hapa nimekuruhusu nenda. Hapa nenda kabisa. Hapana kesi kabisa. Hapo mali natakiwa kesho sasa mnifanyie nafasi nipate kazi kubwa nikuletee hela nyingi. Nikuletee mafushi mengi. Hilo usijali. Usijali kabisa kwa sababu hata hizo ulizopata leo sisi ndo tumefanya wepesi, tumefungua milango yote. Mpaka umepata hela hiyo. Kwa hilo usiwe na wasiwasi kabisa. Ila masharti yetu, ukipata hela lazima uje kumkabidhi kiti yote. Kiti ndo atakupa wewe hela. Ukimficha kiti sisi tutakufunga riziki, utakosa hela kabisa. Sasa hapo mali tunabidi baadaye tuongee na kiti ili tuweze labda hata kumfungulia nanili ofisi. Haina shida kabisa. Tumekuelewa. Safari njema. Sawa, mwalimu. Hapa nimetoa mafurushi ya shilingi 11,000, sio 1,000, naomba tanka nuo wisdom. Hapana kabisa. Unajua, ungekuwa umesema kweli, ngoja basi. Ungekuwa umesema kweli, sisi tungekupa. Sio 1,000 hata hii tungekupa. Lakini kwa sababu unadanganya kiti. Hapana. Hapana, leo huwezi pata kitu. Pata kitu kabisa. Wewe nenda. Nenda kuchange hata shilingi 100. Hapana. Leo hamna pata kitu chochote. Labda shika hii tu. Shika hii. Lakini hapana kupata hela. Hapana kabisa. Wewe nenda tu, sisi tunasafiri basi. Kwa hiyo mwalimu umegoma kweli? Hapana. Kwa nini unasema?